باب ما نهي عنه من البيوع هم نملانغو ويالي أو زيلي زيلي زكتاز وكتك بيشارة عن أبي سعيد وشريه نازا كويكا tunafunguliwa hapa namna ya biashara zilizokuwa ni za halal na zilizokuwa haram. Sasa tunazokutaja biashara za haram hizo ambazo hazifai. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, mpokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama naha 'anil munabadha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza bai au biashara ya munabadha kwa njia ya munabadha. Ametafsiri hapo katika hiyo hadithi nini maana ya munabadha, lakini mufaala min an-nabdhi wa huwa at-tarhi, mufaala wizani wa mufaala ambayo maana yake ni kutupa au kutupiana, kwa imekuja katika tafsiri ya sahaba. Wa hiya, na huwa munabadha, taruhu ar-rajuli thawbahu, ni kuirusha mtu nguo yake bil bai'i. Taruhu rajuli thawbahu bil bai'i, ni kuirusha mtu nguo yake kwa ajili ya kuiuza. Bil bai'i, kwa ajili ya kuiuza. Ila rajuli, kumrushia mtu mwingine. Kabla yukalibahu, kabla ya kuigeuza. Au yandhura ilaihi, au kuitazama. Kwamba nguo hii na kurushia, ikikugusa tayari isha kuuzia kwa shilingi 20,000. Aje yangalia kama imetoboka mahali gani, mpya, kubwa, ndogo. Alikuwa ni biashara zikifanyika wakati wa jahiliya. Munabadha. Wanaha anil mulamasa, na amekataza bei ya mulamasa. Vile vile ni mufaala min al-lamsi, na tafsiri yake ikuta kama yule sahaba, na ni lamsu thawbi, ni kuishika au kuigusa nguo. La yanzuru ilaihi, haitazami. La yanzuru ilaihi, haitazami, ikawa haja iangalie ile nguo. La yanzuru ilaihi, iko hivyo kwenda na kwani kuna wala yunzaru, ولا ينظر إليه, ولا هيتزام, ولا ينظر إليه. Kwa hiyo katika malengo ya sheria ya Kiislamu ni watu kujiweka mbali na vile ambavyo vitaleta uhasama na uadui baina waislamu. Ukamuuzia mtu kitu sicho anachokihitajia, kama tukikurushia tayari yako lete pesa kwa njia ya munabadha, au utakayoigusa basi hiyo tayari ni yako kwa njia ya mulamasa. Kwa haya yamekatazwa na ndani yake kuna uharamu, na ufanywa kiasi kupimwa juu ya uharamu wa hili kila biashara ambayo imekusanya ndani yake na imebeba gharar, hada na kadhalika, au imebeba jahala, kutokufahamika. Haifai kuuza kitu au kununua kitu kabla huja kifahamu ni ngapi, kiasi gani, kikoje, na ukauza hivyo hivyo haifai. Kwa sababu inashurutishwa katika sheria, hushurutishwa katika sheria lisihati al-aqdi, kuna shurutishwa kusihi biashara mkataba, al-ilmu bil ma'qudi alayhi, kukijua kile kinachouzwa, min thamanin au muthman, ambayo ni thamani ya hicho kitu au kile chenye kutiwa au bidhaa, kijue. Hata kwa kuelezewa tu, hata kwa kupewa sura ya takribi, kwamba takribia, kwamba kuna hivi na hivi na hivi na hivi, kitu chenyewe kiko hivi, waona kitu fulani, naam, basi hicho kama hicho, si masala ya jahala wala gharar ndani yake. Na hikma ya sheria kuzizuia biashara za aina hii ili watu wasifike katika majuto, wala wasiingie katika uhasama usiokuwa na sababu zozote na kuleta uadui baina yao. Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza hili kupitia ayati nyingi kwenye kitabu chake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharia ya Kiislamu imetukataza sisi kuingia katika
biashara ambazo ndani yake kuna kuhadaa watu na kuwafanyia khiana wengine, gharar, kuwafanyia khiana watu wengine ili tuzipate mali zao kwa njia ya urahisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza jambo hilo, akasema ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, yani ambao wameamini msile mali zenu baina yenu kwa batil, illa an takuna tijaratan an taradhim minkum, isipokuwa iwe ni biashara itokanayo na kuridhiana baina kwenu nyinyi. An taradhim minkum, itokanayo na kuridhiana kwenu nyinyi. Wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima, na wala msiziue nafsi zenu, hakika yeye Allah tabaraka wa taala kwenu nyinyi ni mwenye huruma, mwenye kuwahurumia. Katika suratu النساء. طيب. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبكيوا كتوكوا أبو هريرة رضي الله عنه ومامتوم صلى الله عليه وسلم مسيما لا تلقوا الركبان أمسي وبكي وكليما لا تستقبلوهم خارج البلد للشراء منهم, siwapokee nje ya mji kwa ajili ya kununua kutoka kwao. Rukban ni jamu ya rakib, na muradi wa hapa ni wale ambao mankadimu bisilai ila albalad min ghairi ahli, ni wale waliokuja na bidhaa kwenye miji katika wasiokuwa watu wa mji huo, sawa unkanu rakibina au mushatan, ni mmoja walikuwa wamepanda wako juu vipando au watembea kwa miguu. Wahidan am jamaa, ni mmoja ni mtu mmoja au kundi la watu. Kwa kaidi iliyokuja hapa ni aghlabi, ni kaidi ambayo ni aghlabi, haina mafuhumu. Unaweza kusema ah, la talaqa urukban, ana ma talaqaitu urukban, ana talaqaitu almushah, fahamu? Kwa hiyo uwezi kutumia lakabu hiyo kwa ajili kutaka kuleta kinyume ukapitisha jambo lako. La talaqa urukban, msiwapokee wakulima, kwa tafsiri wa neno wakulima hapa kwa maana yani wala yabi' ba'dhukum ala bai'i ba'd, wala wasiuze isiuze baadhi yenu kwa bia juu ya bei ya wengine au juu ya bei ya baadhi nyingine. Wala yabi' ba'dhukum, wala isiuze baadhi yenu. Kwa hiyo imekuja kwa jazmi wala yabi', katika baadhi ya nusakh wala yabi'u kwa raf'i, na maana nafi la nafia kwa maana ya nahi, lakini hapa imekuja sarih kama kwa nahi, kwa sababu la nahi. Wala yabi ba'dhukum, na wala isiuze baadhi yenu, isiuze baadhi yenu yani baadhi muslimin, wasiuze waislamu kwa ujumla. Ala bai'i ba'd, juu ya bei ya baadhi nyingine. Wala tanajashu, wala msizidishiane bei. Wala yabi hadhirun libadin, wala asiuze mtu wa mjini kumuuzia mtu wa mashambani. Wala tasurru lghanama, wala tusurru lghanama, pia imekuja wala tasurru lghanama, wala msiwalimbikize maziwa wanyama. Wala tasurru, tukienda kwa bina ya maalum kwa ma la tasurru kama mukhatabuna antum, sio la tasurru lghanama, wala msiwalimbikize maziwa wanyama. Kisema wala tusurru lghanam, wala wasilimbikizwe wanyama. Waman ibtaaha, na mwenye kuwanunua. Fahuwa bi khairin nadharaini, basi yeye yuko katika lililo bora katika mitazamo miwili. Fahuwa bi khairin nadharaini, basi yeye yuko katika lililo bora katika mitazamo miwili. Baada ya yahlibaha, baada ya kumkama au baada ya kumkamua. In radhiyaha amsakaha, akimridhia atamzuia. In radhiyaha amsakaha, akimridhia atamzuia. Wa in sakhitaha,
na akimchukia akiwa hamtaki, raddaha wasaa min tamrin, atamrejesha atamrudisha pamoja na pishi atende. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, wa huwa bil khiyari thalatha, na yeye yuko katika kuvaana na khiyari katika nyusiku tatu. Thalathan, katika nyusiku tatu. Siku tatu amepewa. Thalatha layali. Tunakadiria laila kwa maana ndiyo thalatha layali kwa sababu tamyizi ya tamyizi imekuja ni mudhakkar. Inaonesha kwa maadud ni muannath. Hadithi hii ina faida kwa sababu imetaja baadhi ya mambo hapa yaliyokuwa yakifanyika huko zamani na pia mingine yakifanyika hadi sasa. Sheria imekataza watu kuwapokea wasafiri au wale wakulima wanaotoka mashambani na mazao yao, au wachuuzi wadogo wadogo waliokuwa na mazao yao wanakuja mjini kutarazak, wamekuja sokoni kwa ajili ya kuuza, wanajitokeza watu wanajiita wao watu wa mjini, wanawakimbilia wale wachuuzi nje ya mji, wanachukua bidhaa zao bi thamani mbakhsin, darahima maaduda, kwa thamani duni kabisa. Bana nazi zako wewe za shilingi ngapi? Kwa sababu ametoka kijijini, mmoja atakuuza haraka haraka, pengine akanunua mafuta hata au akanunua bidhaa zake za mambo ya kijijini huko. Ah, mimi nauza 200 200 moja. Sawa, basi nipe 300, chukua pesa zako urudi wewe. Kwa kishalipa pesa zake pale, yule mtu wa kimjini sasa achukua bidhaa ile aileta sokoni yeye. Bila shaka mtaishi katika maisha magumu sana, kwa sababu hawa wanajua pesa. Watauza vitu kwa thamani kubwa sasa. Watauza 500, watauza 1000 kwa kitu kilichokinua 200. Lakini wakija wenyewe hawa wakulima masokoni na mbuzi wao na maembe yao na vitu vyao, wakaja wakauza pale, basi maisha yatakuwa rahisi sana, kwa sababu watauza bei zao zile zile za kishamba. Kwa sheria ikawakataza hawa watu wa kimjini hawa kuwakimbilia wale watu wa mashambani na kuchukua bidhaa zao kuziuza wao. Wao wakajiita watu wa mjini, kwa kazi yao kuchomwekea suruali zao mpaka juu ya vitovu huku na viatu virefu, wenye watu wa mjini wajanja wao, kazi yao ndio hiyo tu, wakichukua bidhaa za wale washamba wakulima wakiziuza wao. Ili jambo limekatazwa, la talaqaur rukbana, usifanye namna hiyo. Kadhalika katika mambo yaliyokatazwa, wala yabi'u ba'dukum ala bay'i ba'd, wasiuze baadhi yenu juu ya bei ya baadhi nyingine. Hii ni makatazo ya haramu. Mtu tayari ashaingia makubaliano na mtu fulani, takuuzia kitu hichi kwa shilingi fulani kiasi kadhaa thamani yake, wewe ukaingilia katikati, ambia hapana, mimi nina bidhaa nzuri kuliko kwa hiyo, nitakuuzia kwa bei hiyo au pungufu, tutaelewana, achana nayo. Hii ni sura ya hii ya kuuza baadhi yenu juu ya baadhi ya bei ya wengine. Au anakuja mtu tayari wana bidhaa, wapatana na mtu, bwana haya nipe shilingi 10,000. Anakuja mtu mwingine akwambia hapana, mimi nitakupa 12,000, nipe bidhaa hiyo. Kwa anavunja biashara ya huyu kwa maslahi yake. Mambo haya yanasababisha uhasama. Kadhalika wala tanajashu, wala msizidishiana bei. Watu wengi wakatafsiri kwamba udalali haufai katika hili, na hali ya kuwa si sawa. Udalali usiofaa ni huu wa tanajush. Tanajush ni kuzidishiana bei bila wewe kuna raghaba ya kununua. Ni mtu anayezida fi sil'a walaysa lahu gharadun fiha siwa ziyadati thamaniha, ni mtu kuzidisha katika bidhaa, kuzidisha thamani, na hali ya kuwa yeye hana lengo katika bidhaa hiyo zaidi ya kuzidisha thamani. Kuna watu wanaweza kukaa katika minada, si wanunuzi wao, wamepangwa.
minada ya mitumba huko, kwenye minada ya samaki, kwenye minada ya soko gani, kwenye minada ya magari. Kila mahali utakapokwenda kuna watu wamepangwa kwa ajili ya kuongeza bei na hawana lengo la kununua. Kidole 50 akasema 100. Wewe aminyana 150 akasema 200. Akasema labda hizo pesa anazo. Akasema 200 mwingine akasema 300. Ah, mbona hivyo hivyo nakwenda kutoka 50 mpaka 1050. Watu wamo tu. Lakini si wanunuzi wote. Ni watu wamepangwa kwa ajili ya kuzidisha bei. Biashara hii ni biashara ya haramu. Utaratibu huu ni utaratibu wa haramu. Watanajush ni jambo lisilofaa katika sheria ya Kiislamu. Katika mifumo yao ya kibiashara yafaa, lakini sisi tuna dini yetu inatufundisha utaratibu kwamba huu ni utaratibu wa kimakosa na anayefanya hivi amefanya jambo la haramu. Sasa wewe ukasimama hapo ukangangania ukiongeza 50 au ongeza mpaka ukainunua, haiambiwi kwamba umenunua bidhaa ya haramu, la. Maadamu umeridhika na wewe ukanunua bidhaa hiyo hata kama ni kwa thamani kubwa, lakini maadamu umeamua kufanya hivyo, khair. Hawa wengine ambao hawakuwa na gharadhi hiyo watapata madhambi. Au wakiwa gharadhi wanayo, mathala lengo hilo la kununua liko, mkazidiana tu katika pima, hayo masala mengine haingii katika jambo hili. Tayib. Kadhalika katika mambo yaliyokatazwa na sheria ya Kiislamu ni at-tasriya, na hili nao pia vile vile ni sehemu katika gharar, katika gharar nao ni khiana. Tasriya maana yake ni mtu mwingine, mtu anauza ng'ombe wa maziwa. Sasa ili umuonyeshe yule anayekuja kununua kwako kwamba ng'ombe wako ana maziwa mengi, wakaa siku mbili siku tatu humkamui yule ng'ombe, akisimama mpaka maziwa yanamwagika namna hiyo, kiwele kimekuwa kikubwa kimevimba kwa sababu siku tatu hajakamuliwa. Umeona bwana, ng'ombe wetu ndio huyu bwana, maziwa yanamwagika yenyewe. Watu ni matapeli sana katika jambo hili. Sasa unaweza ukienda kukaa naye wewe ukienda kumkamua siku ya kwanza siku ya pili, maziwa yote yaliokuwa yanafanya tasri yameisha, badala ya kutoa lita 18 sasa atoa lita 2, 1.5, 2. Kumbe ndio kawaida yake. Sasa hii inatoka sheria ya at-tasriya. Wala tasurru al-ghanam. Msiwalimbikize maziwa wanyama. Hii ilikuwa ni kawaida ikifanyika. Sijui kama sasa yafanyika au vipi. Sasa sheria pia imeweka utaratibu. Utakapokuwa umepewa siku tatu wewe umtazame yule mnyama. Ukiona kwamba hapa umefanyiwa gharar, kwa maana kuna khiana ndani yake, umefanyiwa na ada ya mnyama huyu si kutoa maziwa haya ambayo ulikwenda kuyaona wewe. Ada yake ni ile ile tu kutoa lita 2-3 basi. Basi sheria imekupa khiari ndani ya siku tatu hizo. Umelazimiana khiari ndani ya siku tatu. Kwa hiyo in radhiya hamsakaha, akimridhia basi kanidanganya kanitapa basi nimeridhika. Basi atamzuia. Wa in sakhitaha, na akiwa amemchukia kwa maana hamtaki tena, atakumrudishia mwenyewe. Raddaha wa sa'a min tamrin, atamrejeshea, atamrudisha yule mnyama pamoja na pishi ya tende. Bwana, ng'ombe wako huyu na tende zako hizi, nipe zile pesa zangu. Sasa kuna hikima gani mtu amekutapeli alafu wampelekea ng'ombe, wampelekea na tende zawadi, sio? Si hata mtapeli mwingine na mwingine ile aliyetoa tende. Hawa inakuwaje? Wanasema hii ni kama fidia ya yale maziwa uliyoyanywa. Maana yake ulikunywa maziwa yake yule. Itakuwa ni fidia yake sasa. Nishie mali maziwa yako, fidia yake ni tende, خلاص. Nipe pesa yangu tumemalizana. Lakini khiari hii iko ndani ya siku tatu. Zaidi ya hapo hakuna khiari tena, tabaki naye. Ni wako huyo, ukitaka kumchinja mchinje tu.
Haya. Kadhalika imekatazwa katika hadithi hii hii bai'u hadhirin libadi. Biashara kuuza watu wa mjini kuwauzia watu wa mashambani. Na haya yanafanyika katika masoko makubwa. Ukileta mzigo wako sokoni hutauza wewe. Kuna watu maalum lazima wakuuzie wewe. Wamepangwa hao. Ni utaratibu. Ili pia sio jambo la sawa sawa. Hapo pana utata katika riziki zao kwa sababu si utaratibu sawa sawa. Waachwe watu wauze vile wanavyotaka na si watu kuingilia mikono kuingiza mikono katikati. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallam naha an bai'i habalil habala, amekataza kuuza mimba ya wanyama wenye mimba. Wakana yatabayauhu ahlu aljahiliya, wakana yatabayauhu sawa sawa, wakana yatabayauhu ahlu aljahiliya, na walikuwa wakiuziana bei hiyo ni watu wa jahiliya. Kana arrajulu yabita'u aljazura ila an tuntija naqa, alikuwa mtu ananunua ngamia mpaka atakapozaa ngamia jike. Thumma tuntiju alladhi fi batniha, kisha azae yule ambaye katika tumbo lake. Yani mtu anakwenda kununua mimba ya mnyama aliyo tumboni, kwamba huyo mnyama wako sana mimba huyo. Sasa mtoto wake huyo aliko tumboni mtoto wake. Sasa unajuaje kama atatoka mzima atakuwa amekufa? Utafuta matatizo. Ndio bai'u habalil habala. Biashara yani ya kuuza mimba ya mnyama aliyetumboni, mnyama mwenye mimba. Kwa maana kwamba katafsiri hivyo ni mtu kununua ngamia yule mpaka atakapozaa ngamia jike. Akishazaa jike huyo azae kwa mjukuu wake huyo. Hilo limekatazwa. Pila innahu kana yabiu sharifa wa hiya alkabiratu almusinna, na inasemekana innahu kana yabiu sharifa, alikuwa akimuuza ngamia, akiuza yule mwenye kuwanda, mwenye kunenepa. Wa hiya alkabiratul musinna, naye ni yule mkubwa aliyenenepa. Binitaji aljanini alladhi fi batni naqatihi, kwa mazao, kwa kuzaa yule aliyetumboni. Alladhi ambaye fi batni naqatihi, yuko katika tumbo la mnyama wake, ngamia wake. Biashara hiyo imekatazwa, italeta uhasama. Kwe msifanye namna hiyo, na hambe habali lhabala, katazwa yu, nasoma bifatihi lbaya, habala siu habli. Alhabala ni jamu ya habili, bimaana hamil. Maanahu anahu naha ambei hamli lhawamil, maana yake ni kwamba, amekataza kuuza mimba za wanyama wenye mimba, na ina sura nyingi, miongoni mwa hizo bai ulhamli nafsihi, kuuza ile mimba yenyewe. Hii katika sura zake. Ule mnyama aliyoku tumboni. Kwa itakuwa min idhafati almasdari ila maf'ulihi. Ni kuidhifisha masdari kwenye maf'uli yake. Habilil habala. Masdari imedhifishwa katika maf'uli wake. Yaani kwa maana kwamba bai'i habalatil habli. Mimba za ile mimba. Ni wanyama walio katika tumbo lile. Na ya pili ni bayu hamli lhamli, kuuza mimba ya mimba. Itakuwa saa ni idhafatu limastari ila mafuulihi ala takdiri mudhaf. Ni kuidhifisha mastari kwenye mafuuli wake kwa kukadiri wa mudhafu. Na hiyo ndio tafsiri aliyotaja muallifu hapa. Na mna ya tatu ni bayu uljazuri bayu amu ajala. Ni kumuuza ngamia kwa biashara kwa bei ya muda.
ila intaji naka mpaka atakapozanga miagike. Hiya almadhkuratu fil hadith. Na arabia bi'uha ila intaji nitajiha, fayakunu min idhafati almasdar ila mula ila mulabisihi, ay albay'a almughayya bihabil alhabala. Kama ni ile bei ambayo imewekewa ukomo bihabal alhabala. Mtu anauzangamia ana bai'uha ila intaji nitaji mpaka kuzaa yule ngamia wake, itakuwa ni biashara imewekwa ni idhafatu almasdar ila mulabisihi, ikawa albay'u ikawa ni almughayya bihabal alhabala. Akaeleza kwamba hii ni bai ilikuwa ikifanyika wakati wa jahili ya Ibn Umar radhiallahu anhu. Analieleza hili katika mambo yasiyofaa. وعنه نكتوك كواكي عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمر وممتوم صلى الله ممتوم الله صلى الله عليه وسلم مكتازك يوز متوند حتى يبدو صلاحها مباك يذهير كذهير كلك سله كواكي كفا كواكي نهى البائع والمشتري أم مكتاز من يكوزان من يكونوا أن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما امتومي والله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى يزهي حتى يزهي أمكتاز امتومي صلى الله عليه وسلم كوزة متوندا أو تزهي مبكى يجي وكرانجي حتى تزهي مبكى يجي وكرانجي. قيل وما تزهي فكا سيموا ni nini huko kugeuka rangi. Qala hatta tahmarra, akasema mpaka yawe mekundu. Hatta tahmarra, kwa hiyo katika matunda ambayo kukomaa kwake ni kubadilika kuwa rangi nyekundu, basi hatta tahmarra. Qala ra'aita idha mana'a Allahu thamara, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam nipe habari. أرأيت نبي خباري إذا منع الله بيندي أتكبوزوية الله الثمر متوندا بما يستحل أحدكم مال أخيه, بس نكوا كتوغاني أتكيهلاليش موجوينو مال يندقو ياكي ذيب يتكوا مال يندقو ياكي ويوموز مالي أو متوندا هاجكما وكتكوا بسا زاكي الله كالت امتهاني متوندا يالي يسيتوكي يكهاربيكا na ushamuuzia shauri yake sikanunua mwenyewe la sheria imbwa hapana. Hatta tuzhiya, kila wama tuzhi qala hatta tahmarra, na katika riwaya imekuja hatta tasfarra, paka zifanye umanjano. Unafahamu katika kunna li Anas ma zahwaha imekuja hivyo, qala hatta qala tahmarru wa tasfarru. يروي رواية نسائي كبتوك مالك. والعبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال مبوكيوا كتوك عبد الله بن عباس رضي الله عنهما مسيم حديثين وله نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم سنوية اسمت ميروك إيه. أن تتلقى الركبان مكتاز أمتوم صلى الله عليه وسلم كوبوكيوا كلما وأن يبيع حاضر لباد نكووزيا واتوا mjini kuwauzia watu wa mashambani, mikatazo hilo. Qala faqultu li ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kasema nikamwambia nikamuuliza ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Tausi huyo ndiye anapokea kutoka kwa ibn Abbas, Tausi bin Kaisan, nasema nikamuuliza ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma qawluhu hadirun libadin, nini maana ya kauli yake mtu wa mjini na kumuuzia mtu wa mashambani. Kala la yakunu lahu simsara, akasema asiwe kwake yeye ni dalali, asiwe dalali wake. Mfano an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qal, nipokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anil muzabana, amekataza mtume sallallahu alayhi wa sallam bei ya muzabana. Wal muzabana
na muzabana, hiyo bei ya muzabana maana yake ayabia thamara haitihi, ni kuuza matunda ya shamba lake. Ayabia ni kuuza thamara haitihi, matunda ya shamba lake. Inkana nakhlan, ikiwa ni mtende. Bitamrin, kwa kuyuza kwa tamri, kwa tende kavu. Kailan, kwa kutumia pishi. Wa inkarman, unaikiwa ni mzabibu. Ayabiahu bizabibin, kwa kuziuza mzabibu huo kwa zabibu kavu. Kailan, kwa pishi. Au kana zar'an, au likuwa ni mazao mingine. Ayabiahu, kuyauza bikaili ta'amin, kwa pishi ya chakula. Naha an dhalika kullihi, amiakataza hayo yote. Naha an dhalika kullihi, amiakataza hayo yote. Hadithi hii anaelezea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza biashara inaitwa al-muzabana. Akatoa mfano kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni bai'u rutabi ala ru'usi an-nakhli bitamrin, ni kuziuza tende tosa zilizoko juu ya mtende kwa tende kavu, kwa kutumia kaili. Kwa mabaya na kupimia hii hapa kilo 10 mathalan, alafu kwa tende zile utaniuzia zile kilo 10. Hivi ni katika vitu venye kuingia riba, kwa sababu hizi tayari ni kavu na zikiwa zimekauka zitakuwa zimepungua kidogo wazini wake, na zile zilizokuwa tosa maadamu ziko juu ya mti, kwanza hatujui kiasi chake. Na kaida katika kawaida kisheria, aljahlu bitamathuli kalilmi bitafadhuli, kutokujua kufanana ni sawa sawa na kujua kuzidiana, kwa ndani yake kuna riba tayari. Aljahlu bitamathuli kalilmi bitafadhuli, yani katika kawaida za kifiki katika mambo ya muamalati wa hitafa. Umefahamu? Kusheria milikataza hilo. Kathalika tahrimu bayi inabi ala shajari, mikatazwa kuziuza zabibu tosa zikiwa juu ya mti wake. Bizabibi, kwa zabibu kavu. Inabu ni zile zilizokuwa tosa, na zabibu ni zile zilizokaushwa. Kathalika kwa tahrimu bayi izari ala sukihi bitaami, kuuza mimea mingine, mfano ni mpunga au mahindi, bado yako katika mashuke yake, yako katika mti wake, wauza kwa chakula. Na kuzia mchele ule pale uko juu bado tujauvuna kwa magunia ya mpunga haya. Haitafaa. Hivyo mahindi kwa mahindi, maharage na mfano wake. Kwa hiyo pataingia kiasi mifano hii, kila ambacho kinashabihishwa katika biashara, katika mambo ya riba. Haitafaa kuuza alhabu bisumbul wa habu shairi bizarihi wa inkana baada alhasadi wa jizaz. Wan Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qal, imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil mukhabara, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mukhabara. Mukhabara ni muzaraa, kufanyana kulimishana katika ardhi ambayo ni layyina. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam al-mukhabara wal muhaqala, na amekataza muhaqala. وعن المزابنة نعم كتاز مزابنة يلي تنقلي هابو جو. وعن بيع الثمرات حتى يبدو وصلاحوها نا كوزا متوندا مباكا كذهيري مسلحياك أو كذهيري كسليه كواك. وأن لا تباع إلا بالدينار والدرهم نا كتوكوز ويسبقوا كو ديناري أو كو درهم إلا العرايا يسبقوا مكسيو إلا العرايا اسفقوا مكسيو. المحاقلة بيع الحنطة في سنبلها بحنطة. محاقلة نيلي بيشارة كوزا نغانو أم بيو بادو جوكاتيكا مشوكياكي كوانغانو نينجيني كاتو لفو إليزا هابو نيوما
kwamba kila ambacho kitaingia katika mlango huu wa kuuza mazao, muzabana, muzabana ni kuuza tende, tosa zilizoko juu ya mti kwa tende kavu, au zabibu, tosa zilizoko juu ya mti kwa zabibu kavu, ili halifai, na hivyo hivyo chakula kingine chochote kama himta kwa himta, haitafaa ni ngano kwa ngano, kadhalika haitafaa al-mukhabara. Ameleza hapa فمخابرة من المزارع بالخبار وهي الأرض الليلة. عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب. كما متوم صلى الله عليه وسلم مكتاز ثمان يمبوى وكموز أمبوى ويقوى بيشرياك ويكوز أمبوى وكزياك ويقوى kupata faida wao au zambo chukua mbwa huko apeleka huko auza hivi hivi. Amekataza wa mahru al-baghi khabith, na malipo ya malaya ni haramu. Mwanamke anafanya kazi ya kujiuza apata pesa, malipo yake ni haramu bila shaka. Na chuma unalichuma ni chuma la haramu. Mahru al-baghi khabith ni qabih shar'an urfa, wa kasbu al-hajjam na chumo la mwenye kupiga chuku خبيث كذلك ni khabitha ni chafu ni baya. Chumo la mwenye kupiga chuku kadhalika ni baya. Simjua kupiga chuku hajjam, kwa maana kwamba si haramu, sio la yaliku sawaa kana qubhu shar'an au urfiyan. Urfiyan hapa umetajwa baadhi ya mambo ambayo mingine ni haramu na mingine ni kiurfu. Mfano kasbi ya hajjam kwa sababu sio haram. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama, alipiga chuku, alafu aata al-hajjama ujrata, akampa yule hajjam anayepiga chuku yule akampa ujira wake. Walau kana haraman lam yu'ti, lau ingelikuwa hilo ni haramu asingempa. Lakinnahu dana'ah, lakini kitu duni sana. Kwa mtu akiwa kazi yake kupiga chuku mathalan, inaambiwa zile ni katika kile kazi ambazo ni khasisa. Kwa hiyo mfano kwamba hawa ni watoto wa hajjami, babake familia yao ndio hiyo maisha yao kwa hivyo. Na mtu ambaye si hajjam, je, kutakuwa kuna katika mambo ya ndoa kuna kafaa au hakuna? Hakuna kafaa. Haithu innahu iwadun an badli ma'ruf li akhihi bi zalati ma yu'dhi. Naha an thamani lkalbi, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam malipo yani thamani ya mbwa, wa mahari lbaghi na malipo ya malaya, wa hulwani lkahin na ujira wa kuhani. Hadithi ya Abu Mas'ud. Hadithi ya Rafi bin Khadij, thamanu lkalbi khabithun, thamani ya mbwa ni haramu, wa maharu lbaghi khabithun na malipo ya malaya ni haramu, وكسب الحجام خبيث نشومه لمن يكبيك شوكو ببايا. وما أنا يقوم بسي حرام ممكن أنه خبيث لكن يقوم أنا قبيح سمين احتمله كنوكو. والله أعلم.